Hapa Mama Ngina hatuna wasiwasi sisi hapa. Idara ya hali ya anga ilitangaza ati kuna mvua inakuja inaitwa Diana. Mimi sijui ni Diana ama ni Diana ama ni nini inakuja. Hapa tuna wasiwasi. Hapa tuko ngangari na tunayongojea ikuje. Na ikikuja ikikuja tu hiyo nasikia ni mvua ama ni mawimbi. Labda naona ni mawimbi hiyo. Walitangaza ati kuna mawimbi inakuja na jina yake inaitwa Diana. Ni Hidaya. Sasa hii Hidaya hii mvua inaitwa Hidaya hii itakuja. Lakini hapa Mama Ngina hiyo mvua itakuja. Kwa hivyo nyinyi wote ambao mtakuja kuburudika Mama Ngina. Hapa Mama Ngina tuko juu, uko mlima juu na ni palipazuri, kuna mti, msiogope hiyo mawimbi ambayo inaitwa Diana ama Hidaya hiyo. Njooni mburudike na mfeel at home na msikie raha. Na mkunywe, yani mkunywe madafu, mkula ice cream, mkunywe maji. Hapa kila kitu iko na iko na hewa safi kabisa. Sawa, hewa ambayo itatoka hiyo baharini, hewa safi kabisa. Na hiyo mawimbi ikikuja, hapa kwa bahati mbaya hiyo mawimbi ya Diana ikuja ama Hidaya hiyo ikuja hapa. Tunahimiza serikali, hiyo imeshinda county government, serikali ya Ruto yenyewe Kenya Kwanza, watengeneze safina kubwa ambayo itabeba watu wa coast yote ndani. Bila Noa ilibeba watu. Tunahimiza hiyo kama hiyo mvua itakuja hiyo Diana. Watengeneze boat kubwa ambayo inaitwa safina. Ibebe watu wote ndani kama itakuja. Lakini kama itakuja ile heli commodity sinone iliokoa watu pale Nairobi. Ni boat kadogo lakini kaliokoa kama watu 20 na. Lakini hapa kama itakuja hiyo bila mnatangaza hiyo mtakuja. Mjitayarisha kutengeneza safina. Na safina itakost almost 5 million peke yake. Na nikuulize, na vipi hiyo mawimbi ya Diana ikikuja? Unaogopa kama itapiga kitu yako ya kuja nini kachini tu? Hiyo Diana ikikuja mwanangu, si biashara itakuwa imeharibika Mombasa. Hakuna kuuza ice cream na hakuna kuuza madafu. Lakini mimi naopa haitakuja hiyo. Hata kama uende hata ishapita.